Mabibi na mabwana, habari ya asubuhi. Kwa majina naitwa Lensa Chien, mimi ndio mamake Pendo, na kama familia ya Pendo, si tumekuja kuhubiri amani, ili tusonge mbele. Sitaki kusema mengi, mmejua chenye ilifanyika, wakati uchaguzi mwezi wa 8, 2017. A flower was uprooted from my garden and it can never be replaced. I can be given another person, but not the same person like Pendo. Kwa wanasiasa, sisi wana Kenya, mkikuja kwetu, muuze siara zenyu, tupige debe, wale wenye tujashinda, tukubaliane na mwenye ameshinda, tusongeshe Kenya yetu mbele. Na mnapokuja kwetu, mchunge chenye kinatoka kwa ulimi yenu. Msifanye sisi youth tupigane na nyinyi mnaendelea mbele. Wewe sema tu yako yenye uko nayo, tukubaliane nayo, vile BBI tujisomee. Nikikubali nipige tick, nikikata nipige X. Tusongeshe Kenya mbele. Na nawaomba wanasiasa, ikue mwisho kwa kiti nilitendeka 2017, mwanamke yote asilie mtoto wake na familia yote yoyote isilie mtu wake. Musituache sisi victim tubaki na pain and agony while you move on. Wakati yenye mtumepata msiba, kuja kwetu uangalie, how are those victims faring on? And let the relation move on. President Uhuru Kenyatta, I've never seen you face to face, but I know you are a cheerful person. And I was happy when Honorable Raila came and shake hand so that we can move the country forward. Ndio maana nasemanga mwanamke anakuanga gangari. Mwanamke unzampiga, mwanaume anzapiga mwanamke. Afure uso. Akiamka asubuhi jirani amuulize nini likufanya? Atasema liteleza. Na atacheka ili asitoe hiyo uchi wake. Ikue hivyo. Tusitoe uchi wetu. Tukue kama mwanamke gangari. Asante. Asante sana Mama Pendo. Asante sana. Niombe sasa umshike mtoto Baba Pendo naye. Mheshimiwa Rais, mabibi na mabwana, amjambo. Mko salama? Mimi kwa majina naitwa Joseph Abanja, mimi ndio babake Pendo. So imekuwa hivyo, ikafanyika, but lazima inchi endelee mbele. Ya kwanza nataka kupongeza rais na mheshimiwa Raila kwa kuleta handshake, juu venye walileta handshake, dunia ilikuwa na amani. So the only thing nataka kusema saa hii, jameni, ni Wakenya. Wakenya tuko watu wazuri. Tusidanganya ni hapa ati siasa hivi, ikifika saa ya nini, matusi, pale, mtu anakuja na kumalizia sira na huku kwa hapo. So ituweke tu kama, like a football pitch. Patana Gor Mahia na FC, Gor Mahia mepiga FC, FC mepiga Gor Mahia, maisha naendelea mbele. Hakuna mtu wanauliwa. Sindio? So tukisha kwa hivyo, Kenya itaendelea mbele na Kenya itasonga mbele. But ningependa kuomba Rais Uhuru Kenyatta kwamba venye meshukuliana na mheshimiwa Raila Odinga, msiachane mkono jamani, msonge mbele na BBI. Venye nimesikia kwa uchache tu, pia nilipewa, nimesoma kidogo tu, naona nikituleta mabadiliko kwa maisha yetu. So tupige debe ya BBI, tusonge mbele, tusiuane, tusimwagi damu tena. Wacha damu ya mwanangu ndiku ya mwisho kuwatika election kumwagika tena. Wacha damu ya mwanangu ndiko ya mwisho. Kwa hiyo machache tu nasema asante. Na mheshimiwa rais, kumbuka familia ya Bibi Pendo.
Msituache hivyo sana bwana. Mmetuacha tunateseka bwana. Asanteni.